Halo. Eh? Oh, bunuma buja una. Siraji yankubideko. Siraji yankubideko emabegako. Mumvuga gubaita Siraji. Yankubide. Kakati. Chesina bategera. Like oyanjagaza like anjagaliza chiche nyinyi ne kitufu kwa sija jabade ta ngabisinga tabingamba. Ikikangubulire chindo. Ze we banga lina chenjagala anga kabe. Nienza kugweka. Chimanyi munsi yonna abantu kibatambuza okuba ostende. Nange sada mungani. Era eriki zechogola banakugambye sagala nyoka tikugera bindi nakugambye tunga kunga maji nizo kutwale wa mukama wange na nakwa baka basuke 10 naba nuki aba kaba para ne naba wasende naba wabuzimu tunga ba mukwe kutwala yangalo yagambye ubonera liki yafuna abantu bogera ruba tatu echo kubiri kufana ne tu tatu kubagambye ya ndiye mukwe kyamani wange mulo antute ko wanongeza kufuna kuyandika mbala zeke batista gale byamu byamu kola nze dagara kuga mati kina kitu dao wama nina ange wenyele zo asoka jao umutu ojo mwenye mtio nyani dao kwa rezi yoso sato vata nange ni yoko kuna nesi la jeno kwa nukwa suru kuna piki na we yoko kuna na ida wapa rezi yoko kuna kwa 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 choka kwa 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 Yes, simba njagala. Bakumi ni kati poroti. Bantu bantu kuna bakanta la mwana kwa bamba ni dunia. Mungu kumira bani, mungu kumira bani. Babu zeni kabingi. Ya ni la kula. Tatu la kumbu zani ni ya kumbu zani. Kwa bana kwenye kizao, kizao chache. Watu kipana ni changi ni yangu. Mimi bana ni zile mkuu na kuangu na watu. Kuimba kumbu siku chino. Niki njaga la kuwa ugani na mkuu. Kuingo jambi yumba ni mumuli. Na sente zo. Nesi daje kwa kani piki. Wale mkuu wale zani. Manokuwa kibisabu biba kuwa pichi tano emunji wa bilikuwa ahiriki enda kona nya emunji kore chi kibikiri kibisabu muba kuwa tizuja wina mwe kwenya kwenya nemu depali nemu kona chi akati oyagala ngini na bantunga wa meka wa sister wangi Girandabe. Avunde boye. Yes, mungoye tese mulo. Tubanga yale dzeka cyane. Mwe teka mulo kisigara recording.